mambo vipi mtazamaji wa matia tv leo nimekuletea utofauti kidogo wa kipindi chetu cha the wisdom nitakupa mawazo makubwa walioyasema watu hawa ma legend leo watu walioibadilisha dunia watu tofauti tofauti waliopambana kutetea haki za binadamu wenzao na kuleta nuru mpya katika uso wa dunia leo mtanzania nitaanza na legendi wa taifa letu yaani baba wa taifa kwanza nitakupa historia yake fupi halafu sasa nitaeleza farsafa yake iliyoleta mapinduzi makubwa twende pamoja mimi ni Junior jacob mwalimu julius kambalage Nyelele amezaliwa tarehe 13 mwaka 1922 butiama enzi hizo sasa tanganyika alifariki tarehe 14 oktoba 1999 akiwa na umri wa miaka 77 London uingereza alienda kwa matibabu alafu ndo akaenda bwana lakini alizikwa butiama tanzania hapa hapa aliongoza taifa kupitia tiketi ya chama cha mapinduzi alimwoa mama maria nyelele walibahatika kuwa na watoto saba tu lakini pia ni muhitimu wa chuo kikuu cha makerere lakini pia na chuo kikuu cha edinburgh fani yake kubwa hasa yeye ni mwalimu na ndipo jina la mwalimu lilipozariwa dini ni mkristo katika dhehebu la wakatoliki lakini pia ndiye mwasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea iliyotangazwa hasa katika azimio la arusha kabla ya kuingia kwenye siasa alikuwa ni mwalimu kazi hiyo ndio iliyompatia jina ambalo lilimkaa maisha yake yote jina la mwalimu kwanza aliongoza tanganyika toka mwak hadi 1964 kama waziri mkuu halafu kama rais sasa baada ya muungano wa tanganyika na zanzibar aliongoza tanzania kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1985 kama rais mwalimu julius kambarage nyelele ni kati ya viongozi wachache wa afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari yao baada ya kutawala kwa muda mrefu akiwa bado anapendwa na wananchi wengi katika nchi alipoustaafu uraisi mwaka 1985 alirudi kijijini kwake butiama ambako aliendesha shughuli zake za kilimo hata hivyo aliendelea kuwa na athari kubwa katika siasa ya tanzania hadi kifo chake aliiathiri vizuri unielewe hapo huyo ndiye baba wa taifa na baada ya kumfahamu kwa kifupi mwalimu julius kambalage nyelele haya twende kwenye lengo sasa leo nimeangazia hasa kwenye falsafa yake kuhusu elimu jinsi alivyoitetea na kuiimarisha hasa elimu ya msingi zaidi kwanza alisema elimu siyo njia ya, ya, si ya kutoroka umaskini ila ni njia ya kupigana na umaskini elimu siyo njia ya kutoroka umaskini ila ni njia ya kupigana na umaskini halafu akatoa maelezo mafupi yenye hoja kubwa nanzito, na nzito tatu naanza na hii hapa mtazamaji tafadhali twende pamoja nanukuu alisema kwanza elimu yetu iwe ni kwa wote kama elimu yetu ya msingi haitakuwa kwa wote basi watakaoikosa zaidi watakuwa wasichana kila mtoto katika nchi hii awe, awe wa kiume au wa kike lazima apate kiwango cha chini cha elimu kama haki yake mfumo wa sasa wa miaka miwili ya elimu ya awali na miaka saba ya elimu ya msingi kwa maoni yangu una mantiki na unawezekana tutaongeza kiwango kadri ya uwezo wetu utakavyokuwa unaongezeka lakini pia akaongeza naendelea kunukuu pili elimu yetu hainabudi kuwa bora hasa elimu ya msingi lazima iwe ni nzuri sana kwa sababu hii ndiyo elimu rasmi pekee ambayo watanzania wengi wanaweza kuipata hivi sasa ubora wa elimu yetu ya msingi unatisha kabisa hatuna budi kuchukua hatua kama jambo lenye umuhimu wa pekee kitaifa mbali na ukweli kwamba ni elimu inayotolewa kwa idadi kubwa ya raia wa tanzania bali ni msingi wa mfumo mzima wa elimu yetu ndiyo elimu yetu kama elimu ni dhaifu kabisa basi mfumo mzima wa elimu utaharibika lakini tatu alizidi kuongeza akasema elimu yetu haina budi kuwa elimu yenye manufaa katika kiwango cha elimu ya chuo kikuu wanafunzi na walimu waliamini kwamba tulichokuwa tunatangaza ilikuwa ni aina fulani ya elimu duni walitukumbusha kuwa elimu ya chuo kikuu ilikuwa ni kwa wote halali ulimwenguni pote ni kwa jinsi gani inaweza kurekebishwa ili kwenda sambamba na mahitaji ya watanzania bila kuifanya duni ikilinganishwa na elimu ya chuo kikuu inayotolewa sehemu nyingine ulimwenguni hayo ni maneno aliyoyazungumza baba wa taifa mwalimu julius kambarage nyelele na ni hoja tatu kubwa za msingi alizozitoa kuhakikisha anaitetea elimu ya msingi huyo ndiye baba wa taifa mwalimu julius kambarage nyelele mwamba wa tanganyika na tanzania mfano wa kuigwa kwa viongozi wote mawazo yake yaliyotukuka yanaishi mpaka sasa na tunayaona mtazamaji tafadhali usiache kucomment kutujuza zaidi namna gani falsafa hizi zimeleta mafanikio makubwa lakini pia wazee wa kuchallenge najua tupo hebu tueleze pia changamoto za falsafa hizi mimi sina la ziada junior jacob hii ni the wisdom usiache kusubscribe katika channel yetu kwa ajili ya vipindi bora na updates nyingi zaidi kwa heli kwa sasa usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notificethen zaidi